Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel, like and comment in order to be the best one to check this game between Mamelod Sundown and Maritzburg United. I hope you will. So subscribe, like and comment in order to be the best and then to check this game. Leo pia ni siku nyingine tena ambapo timu ya Mamelod Sundown watawakaribisha timu ya Maritzburg United katika kombe au katika ligi kuu kule nchini South Africa. Mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo ambao ni moja kati ya game ngumu sana ambayo timu ya Mamelod Sundown inahitajika kupata pointi 3 muhimu ili mradi kuweza kushikilia usukani. Kwa kupata pointi 3 muhimu itawafanya wao kuwa pale kile leni. Na kama unavyofahamu pia timu ya Mamelod Sundown ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri katika CAF Champions League na pia vile vile imepata nafasi ya kuingia robo finali na kukutana na timu ya Al Ahly katika hatua hiyo. Mimi nakukumbusha tu kama haujia subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu, subscribe, like na comment ili mradi uwe the one to check this game between Mamelod Sundown dhidi ya Maritzburg United to competition, yani ina kila ubao kabisa. Fanya hivyo, like, comment, pia vile vile subscribe kama hauja subscribe ili mradi uwe kwanza kupata notification zetu na story kadha wa kadha kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Ciao.